engineer wetu. Hawa ndo wadau ambao nataka ujenge gorofa. Hawa hapa tushitoe tupitisha CV yako. Sasa engineer, hili lote ni eneo letu. Hili lote ni eneo letu, eneo letu. Sasa utachagua eneo zuri, uangalie ardhi, usijafanya nini, unajua wewe. Tupate gorofa zuri, standard. Maeneo kama hapo tutachagulia sasa. Kabla hujachagua, tulikuwa nataka tujue vitu vya msingi vidogo vidogo. Mahitaji madogo madogo kwa mfano. Ukitaka kitu kikupa hapa eneo, utajengea, utahitaji vitu gani? Vitu vya kuhitaji ni vya kawaida. Kitu cha msingi kuzingatia, tumeshiba kama mafundi. Kushiba. Kushiba kwamba watu ambao nashikana nao kwa kujenga, tunakuleje? Hakuna vitu vidogo vidogo. Afya yetu inakueje? Familia zetu zinabakije? Hivyo vya kuzingatia. Nikula kema vitu kwa urahisi. Tunataka tujenge gorofa. Tunataka tujenge gorofa. Hivi vyakula na nini ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunajua tutakuhudumia. Utakula, utashiba. Hiyo ni vitu vidogo. Wewe ni injinia mkubwa, usifanye vitu kama hivyo. Tunataka gorofa, tuambie vitu tunavyovihitaji. Gorofa kawaida ya kibinadamu. Gorofa linataka vitu gani? Kama tuongee tu kawaida. Kwa mfano unaona nyumba. Ukitaka kujenga unahitaji vitu kama simenti. Kumbe wajengea kwa simenti. Basi mimi nondo. Nondo. Sawa. Basi mimi nitahitaji nani? Mifuko mitano ya simenti. My bad boy. Mifuko mitano. Ni unajenga choo kijana au ni gorofa? Mimi hata mkitaka choo cha gorofa ninaweza. Sisi nataka choo cha gorofa. Yaani watu wanakuwa wanakunya kwenye lift. Yaani juu hivi wanashuka na Tangazo letu la kuhitaji mkandarasi. Ulilisoma? Au nani samani? Basi samani nimekosea. Mifuko mitatu inanitosha. Mitatu ya nini? Mifuko mitatu ya nini? Ya simenti. Ya simenti. Ujenga gorofa. Simenti gani unataka kutumia? Yoyote ile mimi, yoyote mimi nachapa. Sichagui kazi. Kazi za watu kijana. Mheshimiwa. Au basi sikia mkuu, samani. Basi sitatumia simenti kabisa. Umesomea wapi? Huyo yuko siri. Una uhakika kwanza ndo Kevo baba kwenye CV yake umeconfirm manager? Eti Kevo baba. Kuna mtu ambaye sio sahihi hapa. Ile nani ile CV ni nani? Usishike sana mdogo wangu. Kaza, achia mkono. Ongea kama unaongea na wanaume. Ongea. Ile CV ni ya mdogo wangu. Alisomea Yudo. Ndio nimeichukua nikaisomba nikaileta huko. CV. Kama mwanaume. Sasa wanaume na kazi za wanaume unaingia je? Mimi naombeni mnaji. Baza umekuja kula au kufanya kazi? Kwa sababu ulianza kwanza mahitaji ya kawaida kibinadamu. Wewe umekuja huko hivi. Kwa hii kitumbo kwani utaweza kwenda kufanya kazi brother? Naweza. Ni hali tu ya kawaida. Mimi mkinifundisha mimi naweza. Mkono kwa street kama mwanaume. Mimi mkinifundisha naweza nikaifanya kazi. Kwa hiyo unaona sinafundisha. Hiki ni chuo. Baza sikiza kaka. Mimi nitajirekebisha ambapo nimekosea. Samahani, inawezekana kwa namna nimewaudhi. Nisameni, mimi nitajirekebisha taratibu. Utajirekebishia kazini. Sisi hatutaki kujirekebisha. Sisi tunataka gorofa. Wewe CV yako tumesoma. Umesema umejenga gorofa lenu Kigoma kule. Umejenga, umeuziwa kujenga ile gorofa ya Mwanza hoteli ya 5 stars. Sasa kaka, na wewe si mkubwa kaka. Kwani zile CV zinaandikwa, zinaandaliwa, zile picha mimi nimedownload. Na wewe unaweza kaandika kwamba umejenga gorofa la Hong Kong. Kikubwa sikupata kazi. Unadanganya kampuni. Sisi hatudanganyi. Unadanganya kampuni. Kaka, sisi sote ni wanaume. Wewe unataka kulia. Sasa kaka, mimi kaka wanalia hivi kaka. Wewe unataka kulia. Kaka, wanalia hivi kaka. Mimi sasa hapa nina furaha kaka. Tupige simu polisi. Kaka, watu wanalia hivi. Tupige simu polisi aje wafuatane. Kwa nini kudanganye? Manager unajua samahani sana tumepoteza muda mkubwa tu kwa sababu sasa hizi kama mnatafuta fundi zili azi tutafute mimi nitakuwa hata saidia fundi. Tafuta nani? My bad boy.